Majama, ngoja niwaulize swali moja. Nataka niongee na youth wenzangu, especially maboy. Umeijiuliza kwa nini uko hustle, umesoma, umepata job, lakini pesa zenye unapata hapo hivyo hazikusaidii kwa kitu yoyote? Okay, what I'm trying to mean kwamba you don't have any development even at home. Umefanya kazi for like miaka kadhaa hivi, lakini hauna development yoyote. Sijui kama umeijiuliza swali kama hilo ama ni mimi peke yangu ndo najiulizanga na sipati jibu. Turudi nyumbani. What's your relationship na budako? How do you relate with your father? Kuna mess fulani yenye kidogo nimekuja nikadiscover. Most of youths sisi tumekaa kuandarate wazazi wetu wa kiume sana. We don't love our fathers. And God said, kile chenye utafungua hapa duniani na juu mbinguni kitafunguliwa. Whatever utakulosa hapa hivi duniani kitafungwa na juu mbinguni. So, mzazi ndio Mungu wako wa pili wa hapa duniani. But unakuja unafika to an extent yenye unachukia babako. And most men umechukia wazazi wao wa kiume for one reason. Unapata msemo mwenye ako tu na ndevu kama hizi zangu, yes. Anachukia baba yake kwa sababu ati baba yake hapendi mama yake. Sijui kama unanielewa. Baba yako hapendi mama yako, na ama amechukia mama yako, labda tuseme hivyo. Umejikalisha one day ukajiuliza the reason why babako alichukia mama yako? Juu si ati alikuwa amemchukia hapo mwanzo, hangemuoa. Lakini hizi vitu zimekuja zikatokana tu of late. Unapata kwamba your father is not having a good relationship with your mother. Then wewe pia kwa sababu you are mama's boy unakuja unachukia babako. So you close your blessings from God. There's no way you will work hard, you expect good results, you expect good development when you hate your father. Hizo babako akianza kulia tu akitaja jina lako, even if you are not there, everything haitakuwa successful when unafikiria. Usome ufike wapi, kila kitu itakuja kujiblock. Unaona saizi hata wewe unaweza kuwa umeoa. Angalia the way venye wife yako anakutreat, the way mnaishi na bibi yako, mpaka unaona like ingekuwa kuna kuwa na option saizi Mungu adecide tu aseme anyway tumedissolve kila kitu, marriage sasa kila mtu saizi yako single. Unaweza rudiana na ule ex wako ama wife yako mwenye uko naye saizi, ama ndo hivyo unachagua mtu mwingine. I'm very sure 100% 90% of men watachagua wanawake wengine. Hautachagua mwanamke mwenye uko naye. And the remaining 10% I mean wata decide kukaa single kwa sababu yale ambayo wanapitia. So wewe usichukie baba yako kwa sababu atio amechukia mama yako. Hiyo ni mambo yao ya familia yani yeye na mke wake ndio wanajua ni nini kinafanya wachukiane. Kumbuka mzee si wale wanaume kama sisi. Si rahisi unashinda unaongea mambo yako kwa umati ama unaambia watoto wako. No. Lakini mama atakuwa rahisi kusema ili kutoa hiyo stress. So akikwambia hivyo kwa sababu hujasikia the other side of mzee, wewe unaanza kuchukia mama yako, baba yako tu for nothing. Seriously? Alafu wewe pia unajiita mwanaume. Hapo hivyo ndo Mungu anakuchukia hata pia wewe. Kwa sababu already ushachukia Mungu mwenyewe. How do you expect now Mungu akubless wakati umeshamchukia? Wacha tujaribu kutafuta njia on how
tunataka na to succeed in our life. Generation yetu, kumbuka kila ambacho anafanya mzazi wako saizi, the same thing wale watoto unazaa watakufanyia the same thing. So chukua tu hizo feelings. Watoto wako wamekutenga, hata so mtoto hawezi kutumia, na unajua mtoto wako anafanya kazi mahali fulani, hawezi kutumia pesa. Alafu saizi wewe uka hapo hivyo unasema babangu ni mjinga. Like you call your father stupid. Seriously. Alafu unakaa na bibi yako sasa kwa nyumba, mnaanza kuelezana, unamwambia unajua mimi sipendi hiyo mzee, sijui anatreat vibaya mama. Wakati ya babo hiyo, wakati ndio mnasikizana na wife, ndio sasa unaamua kumwambia hivyo. Wakati mnakosana, huyo mwanamke, kumbuka ni kama tu huyo mama yako wa nyumbani, atatoa hiyo maneno yeye alimwambia, anapelekea watu wengine ama wakwao. Unajua huyo asikizanangi na wazazi wake because of ABCD. Saa zingine wanaume, let us just learn how to keep secret. Na usikipo secret yenyewe unajua kwamba it's something negative to you. Kuchukia mzazi wako it's not a secret. Wewe toka, enda, kama umekosea mzazi wako, omba msamaha, then endelea, have a good relationship na mzazi wako. Kila kitu, kama bado wako hai, baba yako ndiye atasimama na wewe kwa kila jambo. Na kama alikufa, feel ile uchungu, uone tu yenyewe kweli kukosa mzazi, the way in a pain. Let us just change our minds. Saizi wanaume wengi tunajaribu kutia bidii kwa vitu zenye tunafanya, lakini hakuna success kwa sababu umechukia baba yako nyumbani. Babaka anashinda analia, anatembelea nguo moja the whole week. Wewe umeifanyia nini baba yako? Let us change.